Kama kataka tambuzi 1000 ngapatia wewe. Manake mbuzi yangu ngapatia wewe nyama legit. Kama kataka katika tumbukize, kataka katika chome, katika fry tapata. Wapi katika senti baba? Mbuko mbuzi mbingi, kuna ngakuonesha wewe. Client nganyoshwa. Lakini kama kataka mbuzi free Christmas, enda katika Odibet. Shinda mbuzi ya Krisina Odibet. There are 100 goals to be won daily from 1st to 31st December. Odibet, bet extra, odi nare.